Hata nimeona Mhisa mheshimiwa ametoka London, sijui ni Australia, sijui ni wapi, Dubai, wherever, Brazil, huko kwenye amekuwa. Naona amekuja, hata yeye ametangaza anataka kuwania urais. Na mimi nasema hivi, ndugu Mhisa ako na haki ya kuwania kiti chochote. Hiyo ni demokrasia. Demokrasia huwezi kataza mtu. Hata Raydon anaweza sema yeye anataka kuwa mbunge, ni demokrasia na ni haki yake. Lakini Mhisa, what I want you to know, we have moved on. Sisi watu wa Western, we have already moved on. We have made up our mind. We are behind Musalia na ndugu yake Wetangula. Those are our leaders. Hii yako ni kama Mkarung'ang'a. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mkarung'ang'a. Wakati Kibaki alikuwa anasimama, kuna mwingine anaitwa Mkarung'ang'a na Chibule wa Tsuma. Sasa wewe Mhisa, you are Chibule wa Tsuma and Mkarung'ang'a. Na yeye kwa sababu ni kijana yetu ya diaspora. Akujangi matanga. Mhisa akujangi matanga. Mumewahi ona Mhisa kwa matanga? Sasa akikuja hapa asiwapatie 200, awapatie 1000. Kila mtu kabla Mhisa hajaongea, mnampiga fine ya 1000. Mnasikia? Mkisikia Mhisa ako Kakamega, mnaenda nyinyi wote ni mbona ni huko Nyanga. Wewe 1000 kabla hujaongea. Bei ya kuongea ni 1000 kwa kila mwananchi. Kwa sababu akujangi matanga. Akujangi matanga. Mhisa. Mhisa anaki matanga. Hata kuna mtu ya kisungu, mtu ya diaspora, mtu ya Geneva. Ajui mkaba ni wapi hata huku Bungoma kwao. Kimilili, hakujenga hata choo, hata kama hii darasa limejenga Kimilili, hakuna. Sasa yeye ni Mkarung'ang'a na Chibule wa Tsuma. Vijana oye! Nasa hao! Nasa Mhisa! Nasa Mhisa! Nasa Mhisa! Nikisema Musalia, mnasema State House.